Kwa kutupa kumenyesha sana. Sasa kuna mtu fulani hapo anakuwa na shamba yake ya plantation. Sasa tulikuwa masaa ya saa 2 jioni tulikuwa tumekaa kwa sababu tulikuwa tunakula sapa. Sasa kwa kaka tukasikia maji imekuja. Karibu kujua imetoka pande gani. Sikia tu maji imekuja. Kama imegonga nyumba ikarudi ikabomoa nyumba ikabeba watu. Nilikuwa mimi na wazazi wangu na mtoto mmoja. Kutoka hapo nikateremsha mimi tazimu wazazi wangu mahali hapo. Sami nilitoka nikabebo hivyo mimi nikapata nini opportunity ya kujiokoa nikaenda nikashikilia mahali miti nikakaa hapo hivyo maji hadi ikaisha ndio nikaitana sasa nikuje ni niokolee.